الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه اشهد انه بلغ الرساله وادى الامانه ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا امتثالا لقوله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. بعدكم شكر مومبويت الله سبحانه وتعالى na kuzitaka rehma na amani ziende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alladhi tarakana ala almahajjati albayda'a laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Miaka 23 ya utume wake alikamilisha kila kitu, la kheri alilielekeza na shari alilitanabahisha. Hatta qubidha ruhuhu hu, mpaka roho yake ilivyokamatwa na kuchukuliwa akiwa ametimiza miaka 63 katika umri wake. Almahajjatul bayda, Uislamu uko safi, mchana wake ni kama usiku wake. Atakayepotea kajipoteza mwenyewe, lakini mambo yote yako wazi, ni wewe mwenyewe kutaka lipi ulishike. Baada ya shukrani hizo, ahibati fillah, la shakka, hakuna wasiwasi wowote wala shaka ya kuwa hadhihi hiya aljum'ati alakhira fi hadha ar-ramadhan fi hadhihi as-sana 1445. Tumefika ukomo wa Ijumaa zilizoorodheshwa kuwa ni Ijumaa zitakazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ijumaa ya mwisho. Ijumaa ya mwisho imedirikiwa na wewe uliopangwa na Allah toka zamani, Ijumaa ya mwisho uliyoswalia isanga. Hongereni.
Asanteni sana kwa wale waliokutwa na Ijumaa ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo ni ya nne. Baada ya leo hatutokuwa na Ijumaa itakayoangukia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, bil amsil qarib, ni jana tu, kunna nastaqbilu hadha ash-shahr al-karim, tulikuwa tunaupokea mwezi huu mtukufu jana tu. Masiku ni machache sana, tulikuwa tukiambizana Ramadhani kesho kutwa, Ramadhani kesho, hatimaye kaanza Ramadhani moja. Ilikuwa ni jana tu tulikuwa tukihangaika kuweza kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fi hadhihi al-ayyam, na kwa masiku haya tulionayo leo, nasumu ayyam al-akhira, tunazifunga siku za mwishoni kabisa. Fama asra amurura layali wal nahar, ni spidi iliyoje ya mchana wa kufunga, ni spidi iliyoje ya usiku wa kusimama kuswali tarawehe na ibada zingine. Fama asra amurura layali wal ayyam, mbona siku zimekimbia mno. Tulianza kumi la kwanza likapita kalamhun bilbasar, kufumba na kufumbua limeshapita. Tukaingia kumi la pili, kalamhun bilbasar, ni kama kupepesa jicho na kufumbua, kufumba na kufumbua likapita. Wa ha nahnu, na sasa tuko kwenye kumi la mwisho, nalo pia tuko nusu yake. Mabaqiya illa ayyama ma'dudati, ni siku zinazohesabika kwa vidole ndizo zilizobaki. Ndugu zangu katika imani, fa in dalla, hii inajulisha, spidi hii ya Ramadhani inajulisha kwamba spidi hiyo hiyo ndio spidi ya umri wako unavyokimbia. Ikiwa mwezi umekatika pasi na kujua, basi sehemu ya umri wako imepita na yenyewe bila kujua. Fabushra liman ghtana ma ramadhana bitaati Allah, hongera yake kwa yule ambaye amechuma ghanima, ngawira zilizopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Fabushra lahum, ni bishara njema kwao. Fabushra liman sama naharan, hongera kwa aliofunga mchana. Fabushra man qama laylan, hongera kwa aliosimama mchana. Fabushra man tala wa qaraa kitab Allah, hongera kwa aliosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fabushra man jalasa fi halaqati al-ilmi, hongera kwa wale waliotenga muda wakakaa kwenye halaqa za durus Ramadhania, darasa kila baada ya sala. Fabushra lahum, ni hongera juu yao, kwani hawajapungukiwa na chochote isipokuwa wameongezewa chochote kwenye hazina yao. Yaumal qiyama, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salimin. Qalbun salim ni yule ambao umeuchunga chunga katika taa ya Allah mpaka Ramadhani inaondoka, wewe tayari huna deni. Mchana ulifunga, usiku ulisimama, Qur'an uliisoma, ana alaini wa atrafa nahar. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, fi khitami Ramadhan, mwisho wa Ramadhani hii, naqifu wiqfatan, tunasimama kisimambo ambacho, linaakhudha al-ibra wal-ibra, tuichukue
mawaidha na mazingatio katika Ramadhani hii ambayo inaenda kwa spidi kali sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameisema spidi hii ndani ya suratul Furqan, huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ayuha nasu ibadallah, usiku upo, mchana upo. Allah amesema ameumba usiku na mchana, ni vitu viwili tofauti vinavyofukuzana. Usiku unaofukuza mchana, mchana unaofukuza usiku. Na katika kufukuzana kati ya usiku na mchana, basi ndio umri wetu unapokatika, na ndio Ramadhani inavyokatika, na ndio umri unavyokatika. Huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfa liman arada an yadhakkara, kwa anayetaka azingatie hilo, au arada shukura, au amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, spidi hii ambayo tunaiona kwa hakika ni spidi kali sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi ambaye ameisimulia at-Tirmidhi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, akasema: al-kayyisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Hadha hadithu sharih sahih rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Ndugu zangu, maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: mwerevu mwenye akili, al-kayyisu ni mtu mwenye akili nyingi, al-kayyisu ni mtu mwenye mipango inayoeleweka, man dana nafsa, ni yule ambaye saa zote anaichunga na kuiangalia nafsi yake, je, inapatia au inakosea. Wa amila lima ba'da al-maut, na mwenye akili ni yule anayefanya jambo leo kwa ajili ya kesho. Sunna lali ajali liyaum sunna lighadin, tumefunga mchana sio kwa ajili tulipwe leo, tumefunga kwa ajili tulipwe kesho. Kumna, tumesimama, lali ajili liyaum, sio kwa ajili tulipwe leo, hasha wa kalla, hapana. Kumna, tumesimama salatu tarawih na tahajjud na sunna zingine, tumesimama kwa ajili ya malipo ya kesho. Al-kayyisu, mwenye akili ni yule anayepambana kwa ajili ya kesho. Wa amila lima ba'da al-maut, na akafanya matendo yake mema kuwekeza kwa ajili ya kesho yake. Kinyume chake, wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha, mtu aloshindwa, alokwama, alofilisika, alofulia ni yupi? Man atba'a nafsahu hawaha. Ramadhani imekuja, anasema misifungi bwana, misifungi. Man atba'a nafsahu hawaha, sifungi kwa sababu nafsi inasema sifungi, na ukweli hafungi. Man atba'a nafsahu hawaha, simama usiku, sisimame mimi bwana, na dharura nyingi na kazi nyingi mchana, kwa hiyo siku nataka nipumzike. Man atba'a nafsahu hawa, nafsi inasema imechoka, na yeye anaifuata nafsi huko huko kwamba imechoka. Nafsi inataka kula mchana, na yeye anaipeleka huko huko nataka nile mchana. Nafsi, an-nafsul ammaratu bisu, nafsi yenye kuamrisha watu mambo maovu. Inna an-nafsa la ammaratu bisu, hakika nafsi sio kitu cha kukipatiliza. Nafsi inataka uisukesuke, nafsi inataka uikandamize. Bila kuikandamiza huwezi ukafaulu. Hakika nafsi siku zote inataka vitu vya anasa anasa, na vitu ambavyo vya stari stari na raha raha, mambo ya ibada nafsi haitaki. Ahibati fillah, wal ajizu, na yule aloshindwa, alofeli, ni yule aloiendekeza nafsi yake asifanye mambo ya kheri mpaka leo. Ramadhani inaondoka na haitorudi tena Ramadhani kama hii, na ikija itakuja nyingine, na ole wetu tukutwe basi. Famina, tuko katika sisi
من لا يدرك رمضان الأخرى هاتو كوتو رمضان نجيني تينا nani huyo Allah mwenye anajua ni nani katika machaguo yake atamchagua kwa ajili ya kutuwakilisha akhera na ramadhani ijayo asiwepo ndugu zangu katika imani wala ajizu yule aliyoshindwa man atba nafsahu hawa ni yule ambaye nafsi yake inavutaka anataka iwe hivyo watamanna ala Allahi amani hajafunga lakini anataka malipo ya pepo hajasimama anataka alipo pepo ahibati fillah hakuna mpango huo katika utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala mtu alipwe bila kufanya kazi wa hadhihi dunya tamuru مثل رمضان وتمضي بلذاتها هي دنيا إن قندا بس بيكالي كما ينوينا رمضان رمضان مقندا ما ينوندوكا نوم لذاتها مزورياك ينوندوكا نايو مزوري رمضان ينوندوكا نايو مزوري رمضان ينوندوكا مزوري رمضان ياكو مينجي سانا أناس كانوا خاشعين متذللين مطمئنين watu ndani ya mwezi wa Ramadhani unaona wana khushu'i wana tumanina wana ikram sifa zote njema wanazo ni kwa sababu sifa hizo zimeambatanishwa na shahrul karim shahrul mubarak mwezi unaondoka je sifa hizo zitabaki ndio tunaulizana mimi na wewe watu walifunga mchana wa ramadhani mwezi mzima ni sifa nzuri je baada ya kuondoka ramadhani watafunga siku sita za shawar watafunga jumatatu na alhamisi watafunga siku za ayyamul bid watafunga Ramadhani inaondoka na mazuri yake watu walijipamba na sifa nzuri waliacha vitanda vyao waliacha familia zao wakaja kulala kwenye kapeti za msikiti tabia nzuri hiyo Ramadhani inaondoka tabia hiyo itaendelea je utatenga muda kwa ajili ya qiyamul layl kwa masiku yaliyobaki ikiwa ulitenga dakika 45 ukasimama tarawih Je Ramadhani ikiondoka utatenga dakika 10 kwa ajili ya tahajjud uliamka usiku saa 9 saa 10 uweze kula angalau dako unywe maji au ule tende kwa ajili ya taatu rabbi kumtii Allah kwa ajili ya funga umejizoesha na mwili umezoea kuamka saa 9 je baada ya Ramadhani ikiondoka utaamka saa 9 na saa 10 angalau upate rakaa 2 muda ambao rabbuna yanzil muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala hushuka wa yas'al na anauliza hal min sa'ilin fa'utiyahu yuko ambaye ana shida ananiomba nimtatulie shida yake haraka nifanye hivyo hal min sa'ilin je yuko anayenitaka jambo fa'utiyahu nimpe wa hal min mustaghfirin fa'ghfir lahu na yuko ambaye ananitaka msamaha saa hizi saa 9 saa 10 niweze kumsamehe Rabbuna yanzil kulla yawmin Mola wetu anashuka ila samaa dunia katika wingu wa dunia kaifa yanzil kaifiyatu huwa Allahu a'lam anavyoshuka anajua mwenyewe hashuki kama roboti hashuki kama helikopta anashuka vipi au ndo anayejua yeye anashuka vipi lakini wewe unachotakiwa ufahamu saa 9 saa 10 muda ambao uko na kula dako ukasema alhamdulillah allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni analipokea Allah moja kwa moja hilo Ramadhani ikiondoka ndio utalala moja kwa moja uamke saa 3 na alfajiri usiswali Ramadhani ikiondoka ndio tena hutoamka saa 9 na saa 10 angalau kuswali rakaa kadhaa za tahajjud kwa kuwa umezoea mwezi mzima itashindikana vipi kwa siku dakika kadhaa Ramadhani itufundishe na ni ibra
na ni waidha na ni dhikra, iwe ni ukumbusho kwetu kwa yote ambayo tumeyafanya. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, Ramadhani ilikuwa imekuja na shida zake, sio raha tu. Kufunga na kuwa na njaa kwa hakika ni dhiki. Njaa imekamata, lakini li ajli llahi la akulu. Kiu kimekupata, lakini li ajli llahi la ashrabu. Umepita kwenye misukosuko mingi sana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwa hilo akasema kullu amali ibni adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajizi bihi. Kuhusu somo hilo ni langu, niachieni na Allah subhanahu wa ta'ala ametawalia somo. Taabu tulizopita, ikramu tulizozifanya, umejikalifu na shilingi 1000, unakutana na maskini anakwambia sina futari, unaitoa 1000 unampa yeye, wewe hubaki na chochote. Umeifanya kwa ajili ya ibtigha wajhullah, umeutafuta uso wa Allah na wala hukutafuta sifa kwa yeyote. Hongereni sana waliofanya hivyo, hongereni sana waliofuturisha maskini, walijinyima wao wengine wacheke, walijinyima wao wengine wafurahi. Sio watoto wa mashuleni waliokuwa boarding wamefurahi kwa wewe kutoa sukari kuwapelekea. Sio wafungwa waliokuwa magereza wamefurahi wametabasamu kwa wewe kuwakumbuka kuwapelekea futari. Lazima ulipwe, hili halijapotea. Faman yamal mithqala dharratin khairan yara, Allah anasema katika suratu Zilzala, yeyote atakayefanya jambo dogo jema lenye uzani wa mdudu chungu, jambo hilo liwe la kheri, basi ataliona siku ya Kiyama na atalipwa. Mfuko wako wa sukari uliopeleka magereza, kiazi chako ulichokipeleka magereza, unga, tambi ulizopeleka magereza, hazijapotea, zimewekwa kwenye hazina yako siku ya Kiyama. Utalipwa na utapewa na upelekwe peponi. Allah atujalie katika hao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi lmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwa lghafuru rahim wa huwa lbaru lkarim. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل امتثالا لأمر الله تبارك وتعالى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ننوصي نفسي أنا مرة ثانية، أنا أوصي نفسي زينو juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni katika kutekeleza amri ya Allah pale aliposema watazawadu, chukueni zawadi, fa inna khayra zadi taqwa, zawadi iliyokuwa bora ni ucha Mungu. Na mwezi huu umekuja kukuza ucha Mungu wako. Watazawadu, tumeshachukua zawadi kwa kufunga. Watazawadu, tumechukua zawadi kwa kutoa sadaka kulisha maskini na wahitaji. Watazawadu, tumeshachukua zawadi ya kusimama tarawih. Watazawadu, tumechukua zawadi ya kusoma kitabu Allah. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni hiyo zawadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mimbari hii, Allah ni shahidi, tunakuomba kwa yale tunayoyafanya katika kukusanya zawadi hii, basi kwenye mapungufu utuvumilie na utusamehe. Watu wamefunga, watu wamesimama,
watu wamesoma Qur'ani, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal sadaqatina, Allahumma taqabbal a'malana fi hadha shahr al-mubarak. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Na yote pia atakayefanya jambo ovu lenye udogo sawa na mdudu chungu, jambo hilo liwe ovu, basi ataonyeshwa na atalipwa siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, kinachotakiwa ni al-mudawama. Al-mudawama tu. يا من أكرمكم الله بإقبال رمضان أي من لو كرمي وككت وانا رمضان هي رمضان بس هيا من لو يشكوا مدمونايا نهو ديو بورا ومدرسة يا رمضان إن مفندش أمتك بدلك أحبتي في الله. Ni wangapi walikuwa kabla ya Ramadhani walikuwa wakisema uongo sana, baada ya Ramadhani wanasema uongo nipishe, sasa mimi ni mcha Mungu? Ni wangapi kabla ya Ramadhani walikuwa wanakunywa pombe wakasema Ramadhani imeingia, pombe nipishe, sasa niko na Allah? Ni wangapi kabla ya Ramadhani walikuwa wanacheza kamari, baada ya Ramadhani kuingia wanasema kamari nipishe, sasa niko na Allah? Ni wangapi kabla ya Ramadhani walikuwa wazinifu, tena wanakaa nao kwenye chumba kimoja, Ramadhani ilipoingia wanasema nipishe zina, hapana, sasa niko na Allah? Ndugu zangu, tumefanya jambo kubwa la kumridhisha Allah, basi tudumu na hilo. Ramadhani ikiondoka usiseme sasa Ramadhani imeondoka, kamari njoo, Ramadhani imeondoka, pombe njoo, Ramadhani imeondoka, usengenyi, fitna, majungu, vyote ni vya kwako. Tutakuwa tujafanya jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahabbu al-a'mali ila Allah. Hii hadithi ameipokea Imam Muslim. Ahabbu al-a'mali ila Allah. Matendo mema yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, adwamuha wa inqalla, ni yale ambayo ni endelevu hata kama yakiwa machache. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imetufundisha kuswali sala za jamaa msikitini. Kwa jamaa msikitini tuendelee nayo. Ramadhani isiondoke na sisi tukakata sala za jamaa msikitini. Ramadhani imetufundisha asaha, kumhurumia mwenzako, kumlisha, kumpa. Ramadhani ikiondoka endelea nayo. Khairul a'mali ila Allah, amali bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adwamuha, ni ile amali consistency inaendelea, haikatiki, wa inqalla, hata kama ikiwa ni kidogo. Ndugu yangu, uliweza kufuturisha mwezi mzima nyumbani kwako, utashindwaje Ijumaa kumfuturisha angalau, yani kumlisha maskini mmoja? Unashindwaje? Wainkalla, yani usikate moja kwa moja, sio katika mafunzo ya dini. Ule wema uendelee, hata kama sio kwa kiwango kile, lakini uendelee, kama sio nusu yake angalau robo yake. Maneno ya Mtume yanakugai, khairul a'mali ila Allah, matendo bora kwa Allah ni yale ambayo adwamuha, ni yale ambayo yanaendelea, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni machache. Ndugu yangu katika imani, uliswali rakaa 8 tarawih, uliswali rakaa 20 tarawih, utashindaje Ramadhani ikiondoka kuswali rakaa 3 za witri baada ya isha? Unashindwa vipi baada ya isha kuendelea na swala ya witri katika maisha yako yote, kama uliweza tarawih tena nzito ngumu?
utashindwaje rakaa tatu? Utakazojikontrol mwenyewe. Tena sio unaswalishwa na imamu labda akasema refu sana, ni wewe mwenyewe ndio wewe unavyotaka. Sasa nitasoma alhamdu na kulu wallahi inatosha, lakini hiyo ni endelevu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amali zetu ziwe endelevu. Miongoni maendelevu matendo yetu haya yale endelevu ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama ramadhana atakayefunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafunga siku sita za mwezi Shawwal. Yani baada ya Ramadhani mwezi unaokuja ni Shawwal, baada ya kula hivi kuna masiku karibu 29 ya kufunga siku sita tu. Mtume anasema thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafunga siku sita tu, sio mwezi mzima tena. Anayesabika huyo kana kasiani dahari, anakuwa kama kafunga mwaka mzima. Tufunge funga ya sita tu Shawwal. Hii funga imedharaulika sana, wameachiwa wazee na wazee wamewaachia vijana, na watoto wanakatazwa kabisa kwamba usifunge, usije ukazoea tabia hiyo, kwa sababu ukianza kufunga hautoacha paka maisha yako yote. Kuna shida gani kwa kutokuacha kufunga maisha yako yote? Mbona ni jambo la kheri hilo? Ahibati fillah, tuelewe kwamba tupo mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani na mbele yetu pana ibada ya zakatul fitr. Zakatul fitr ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tuhuratun lisaimi, inamtoharisha yule mfungaji, lakini watu'matun lilmasakin, na ni kwa ajili ya chakula kuweza kuwagusti maskini na wenyewe wafurahi siku ya Idi. Haya yote tunayaelekea sisi mbele yetu, na tujiandae na zakatul fitri. Ni zaka ambayo ni wajib, sio sunna, ni wajib kwa kila Muislamu aliyokutwa na Ramadhani mpaka mwisho wa kuzama jua siku ya mwisho wa Ramadhani, huyo inatakiwa atoe zakatul fitri, familia yake yote na hata aliozaliwa kwa siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi wa alamu anna Allah amarakum bi amrin adhim, amarakum bisalati wa salami ala nabiyihi alkarim, faqala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim, wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر والتف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا محتاجا إلا أعطيته ولا مسافرا إلا رجعته ولا شابا إلا زوجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.
mnaalikwa kwenye mashindano ya Qur'ani siku ya Jumapili ya vijana wenu wamehifadhi juzuu 16 yatafanyika pale ukumbi wa Mkapa soko Matola siku ya Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Tangazo la pili, Jumamosi kuamkia Jumapili, yani kesho kuamkia kesho kutwa, uongozi wa msikiti huu umeandaa itikafu itakayokaliwa kwa pamoja kwa siku hiyo Jumamosi kuamkia Jumapili. Mje kwa wingi, masala mengine ya chakula, chai, mandi, halwa vitakuwepo. Kwa hiyo tujitahidi kuwepo kuitafuta Lailatul Qadri angalau kwa siku hiyo moja. Tangazo la tatu, Jumamosi kesho kuna kongamano la kina mama. Litaanza hapa msikiti huu saa 4 mpaka saa 7. Kina mama waliopo na wake zetu ambao hawajaja tukawafikishie salamu, ni kongamano la mwisho la mwezi huu wa Ramadhani la Jumamosi ya mwisho. Tujitahidi tujitokeze na tuambie kina mama. Tangazo la nne, Zakatul Fitri. Zakatul Fitri muda wake umeshasogea. Zakatul Fitri ni kilo 2.5. Kilo 2.5 ya chakula kinacholiwa katika mji husika. Mahindi hayajapokewa bado, lakini hapa kinachotakiwa ni wali, mchele. Na usipeleke wali uliopikwa. Peleka mchele ili mwenyewe aupike mwenyewe. Kwa hiyo kilo 2.5 kila moja, lakini kwa thamani ya pesa hizo kilo 2.5 ni shilingi 6,000 kwa kila mmoja. Pesa zinapokewa, hakuna tatizo lolote. Zikipokewa zitakwenda kununua wa mchele na watagaiwa wale wahitaji. Tunakusanya msikiti huu na misikiti mingine inakusanya. Kwa hiyo tujitahidi muda ukifika wa Zakatul Fitri tuweze kuziwasilisha Zakatul Fitri ili zigaiwe haraka kwa wale wahitaji. Swala ya Idi itakayotangazwa na mamlaka itakuwa itaswaliwa Sokoine saa 1:30 katika viwanja vya Sokoine hapo. Endapo patakuwa pana tofauti ya mwandamo wa mwezi, wale watakaotangulia wanafahamu huwa wanaswali viwanja vya airport pamoja na kiwanja Ngoma kama patatokea tofauti ya mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo tumebalance kote. Swala ya Idi itaswaliwa kiwanja cha Sokoine ile itakayotangazwa na mamlaka husika, lakini endapo kutakuwa kuna tofauti ya mwandamo wa mwezi, wale wanaotangulia wataswali airport pamoja na kiwanja Ngoma. Mwisho, tulianze Ramadhani kwa kuikaribisha, kuwafuturisha, na vile vile natakiwa tuiage kwa kufuturisha. Siku bado kadhaa, watu bado wana mahitaji. Ninaomba kwa ihsani zenu tuweze kuisindikiza Ramadhani kwa mambo yafuatayo. Maombi bado yako mengi katika msikiti huu kuhusiana na iftari kwa vijana wetu. Sasa naomba kwa wale watakaojitolea kwa ajili ya kusindikiza Ramadhani yetu, angalau kila moja gunia moja moja, tupate gunia 10 tuisindikize Ramadhani kwa niaba ya wengine. Tupate gunia la kwanza linatoka kwa nani? Gunia la kwanza.